Nakwambia ndugu yangu, uza tafadhalini. Tunataka kufanya mkutano Boku, tunataka kufanya mkutano Likoni, na sababu kubwa nimekuja Likoni ni kwa vile katika imani yangu huku ndio nyumbani na ndio nimekuja kuchukua radhi zenu na mwenu. Nimekuja na moyo mzito sana kwa sehemu yako wewe Buzela. Wewe Buzela. Tumekuja hapa na moyo mzito sana. Lakini tumekuja tukiwa pia na imani na watu wa Mombasa na watu wa Likoni. Leo nitaanzia hapo. Huu hii Mombasa watu ndio wameona ndio mahali pa shere. Kila aina ya kigaragosi, kila aina ya katuni, kila aina ya mnyama ambaye hafai kuongoza popote ameletwa hapa Mombasa ili kuja kutuma sisi. Amkuja hapa na wengine watakuja hapa. Lakini sisi tumekuja kwa imani moja ya kuja kutafuta radhi zenu na ushirikiano wenu. Na mimi nimekuja hapa nikijua kwamba baya yale yanayosemekana Likoni, vile imetokea katika hayo miaka ya beleni, yameweza kuhakikisha ndio imefika Mombasa nzima. Hapa Likoni mumetoa viongozi wakubwa wakubwa wanaosifika katika sifa za kiuongozi. Tuko na mzee wetu marehemu Masud Mwaima, tuko na wazee wetu kina marehemu Mwidau, hata kina Juma Boy, ni watu ambao kizazi chao na kiini chao ni Likoni. Lakini leo katika Mombasa yetu tumepata kwamba uongozi si kitu tena cha amana wala cha thamani. Kila aina ya mtu ataka kuwa kiongozi wa Mombasa. Na mimi leo nimekuja kuwaomba. Mimi leo niko katika vita kama vile vya 2017. 2017 nilipigana na matajiri. Ulikuwa na tajiri aitwa Joe, ulikuwa na tajiri aitwa Suleman Shaba, tukawa na tajiri aitwa Witi Bolo. Lakini mimi peke yangu nilikuwa mtoto wa maskini. Kwa sababu zenu na mimi nimeheshimu, mkatuangusha wakati ule. Lakini mkaona yule mtu mliompa miaka 10 hakutukosea tu, hako katika ukingo wa kuangamiza umma wetu wa Mombasa. Na baada kutuangamiza kwa miaka 10, tukapoteza miaka 10. Sasa nataka kutuwekea mtu ambaye ataendeleza yale yale mambo ya starehe na ngoma na katirina. Mimi nimekuja kuomba watu wa Likoni wakatae khiana kama hiyo. Sisi hatuchaguliwi viongozi, sisi hatuchaguliwi viongozi. Uhuru Kenyatta alikaa chini pamoja na Raila Odinga kumtagua Abdul Somad. Mimi naomba watu wa Likoni katika imani zao na nyoyo zao watague kiongozi wao, na nawaomba mnipigie kura ya ugavana na mwaka huu. Lakini hilo hata halisikitishi kama hili lingine. Linalosikitisha zaidi, kuna jamaa wa minyororo na mabangili kichwa paka miguu anzia hina na rangi. Alinyang'anywa madaraka, amenyang'anywa mamlaka, amewanyang'anywa matajiri na maskini kwa kujifanya hapo na rescue team na mengine. Akanyang'anywa kiti sio kwa ajili ya kuonewa, lakini kwa ajili ya ufisadi. Mwisho akasema nataka kusimama Machakos. Viongozi wa Machakos wakiwemo wazee wa Kikamba na wafanyi biashara katika ile special economic zone wakaenda kwa Kalonzo Musyoka, wakamwambia Kalonzo Musyoka, tafadhali usimkubalie wa fulani awe gavana hapa, atatukoroga atatuangaisha. Naye yule watermelon akamuona yule na jamaa, akamwambia anamshauri, na akasema mwenyewe katika vyombo vya habari, akasema mwenyewe katika vyombo vya habari kwamba Kalonzo Musyoka akamwambia asimame aidha hapa Mombasa ama pale, yani yote waondoe viki kwao watuletee sisi. Kalonzo umetukosea, Kalonzo hutakuwa makamu wa rais wa Raila, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hutakuwa lolote katika nchi.
Sasa hivi mkiwazungumzia nyinyi wa mizi, nakula pesa. Musitudhalilishe mbele ya watu. Musituaibishe mbele ya watu. Musituvue nguo mbele ya watu. Nyinyi baadhi yenu hapa leo mbele, katika mbele ya Mwenyezi Mungu na kizazi cha Mombasa, mwaweza mkasimama nyinyi watoto wenu na baadhi yenu mkaweka video mkasema mtu yule apigiwe kura. Tutakuja sisi kudhalilishwa, mtatuvumbia heshima. Maisha hakuna mtu ataamini tena na atamheshimu tena mnati wa Mombasa. Mkifanya katika hivi, watu watahakikisha hakuna tena sisi mtu ambaye atapata sifa ya aina yoyote. Watawasema hawa watu wa Mombasa, baada ya kusema ni watu wa starehe na ngoma, baada ya kusema ni watu hawajasoma, baada ya kusema sifa zote na ila zote mbaya, mwisho wakaletewa huyu mtu wa Nyororo pia wakamfanya governor. Ni watu wa aina gani? Tafadhali nini, nawaomba jamii ya Wadigo walioko wengi hapa ndani ya Ligoni, msusitiri, msitukue nguo mbele ya watu. Msitukue nguo. Hawa watu wamekuja kutukeza shere. Hizi si siasa tena. Hizi ni mageuzi. Hizi ni jihadi ambazo hawa wametufanya sisi tuzipigane za kisiasa. Si sawa. Si sawa. Hakuna mmoja wetu hapa aweza hata kwenda kusimamia mzee wa mtama hadi pingine. Wametuona, wametukeza shere kupita shere. Na juzi mimi simungi mkono Joho. Na mimi sina imani nyingi na uongozi wa Joho. Lakini mimi nataka kumtania Sonko. Juzi alipokuwa anakuja na Kalonzo Musyoka, alisimama katika gari yake wakifika pale maeneo ya Ukambani. Akasema eti Joho anawaambia watu, anabagua watu weusi na anaita watu makafiri. Sio kwa sababu yoyote. Sonko anajaribu kuchochea ukabila, Sonko anajaribu kuchochea udini. Wewe tutakuregesha kule ulipotoka. Kama hiyo ba haijakutosha uliofungua shanzu, basi jaribu watu wa Mombasa. Leo ulijaribu, baadhi wamekuonyesha. Na ukizendelea na hizo chuki za ukabila na rangi ndani ya Mombasa, sisi tutakufundisha adabu hata Nairobi haikupita. Si sawa. Alikuja na kitu chake cha kwanza, alikuwa ni kuchochea uhasama wa ukabila na uhasama wa dini na rangi. Lini Joho alisema kuna watu makafiri ndani ya Mombasa? Hata kama hakumpeni, lakini ukweli kuseme. Lini Joho alisema watu weusi hapa wana hivi na hivi? Kwani Joho mwenyewe mweupe? Huyu jamaa na akili yake ndogo na kilichopakwa rangi, wamwambia watch yourself. Hapana, usifanye mambo hayo, usije tuletee ujinga hapa Mombasa. Kama wewe ulifikiria wewe ni mwanamume Nairobi, kuna wanaume mara 20 ndani ya Mombasa. Na mimi nimekuja kule, kwa nini naliongelea hili jambo? Tuwache uhasama wa kidini ndani ya Mombasa. Tuhate uhasama wa rangi ndani ya Mombasa. Na hata kama tuko na uhasama na dini na Mombasa, basi Sonko. Basi Sonko. Jamaa mvaa mapete kuanzia kichwani mpaka miguu, kutoka mashina mpaka katika kichwa. Basi huo ndio ukombozi. Anyway, hayo yalikuwa ya muhimu na nimeyasema. Sasa wate tuje yale yetu.